mpira utakaotumika kwenye kombe la dunia ndani yake umefungwa sensa. Sasa teknolojia ipo kila sehemu. Safari hii tunaiona kwenye mpira. Sasa ule mpira ule Trionda au wengine wanasema Trionda una sensa ndani yake. Sasa wataalamu wanasema kazi ya ile sensa ni nini ambayo iko kwenye ule mpira? Kazi ya ile sensa ni kwa ajili ya kudetect au kutambua mpira unapoguswa, mtu wa mwisho nani kuugusa, vile vile kama umepigwa ni nani ambaye ameupiga ule mpira kwa nguvu zaidi, ni kwa kiasi gani ule mpira umezunguka. Waga tukifunga, kuna magoli yakifungwa uwanjani, unatamani kujua labda huu mpira ulivyozunguka movement yake imeendaendaje. Kwa sasa nadhani hata kwenye zile highlights tutaweza kupata vitu vizuri zaidi, kwa sababu ule mpira motion zake zote, yani namna unavyotoka sehemu moja kwenda nyingine, unaweza kufanya nini? Unakuwa tracked. Sio unaweza, unakuwa tracked. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ile sensa ambayo iko ndani ya ule mpira. Sasa ni mambo mazuri. Mimi nafurahia kila nikiona teknolojia inaenda sehemu fulani au kwenye sekta fulani na kuleta mabadiliko chanya. Japo tunasubiri tuone kwenye uhalisia itakuwaje. Lakini kwenye makaratasi ni kwamba mpira unatakiwa uweze kutambulika unapokuwepo, ni nani aliyeweza kuugusa wa kwanza, ni nani kaupiga kwa nguvu zaidi, kwenye mambo ya offside, kwenye mambo ya goal line technology, kwenye mambo tofauti ambayo yalikuwa yanaleta utata kwa marefari. Sasa hivi mpira unaenda kuwa msaada mkubwa sana hasa kwa marefari. Japo najua kwenye hii dunia chochote ambacho kinafanyika bado kutakuwa na mapungufu madogo. Kwa hiyo hayawezi kuwa, yani maamuzi hayatakuwa 100% sawa kama wengi labda wanavyoweza kutegemea, lakini kwa kiasi kikubwa yata improve ukilinganisha na teknolojia zingine ambazo zipo kama VAR na vitu vingine. Kwa hiyo tunasubiria kombe la dunia tuone, ila mimi nasubiria sana kuona hayo mabadiliko ya teknolojia kwenye huu mpira yatasaidia vipi katika kuboresha maamuzi au katika kuleta ladha zaidi kwenye mchezo wa mpira wa miguu.